mimi nifanya biashara mdogo mdogo. Nachakata dagaa na nua dagaa wa bichi na anika wakikauka, natafuta masoko, naenda sokoni kwa biashara ya dagaa na samaki. Sio mabaya sana kwa sababu tumejenga. Sasa hivi nasomesha watoto. Shughuli zangu zaidi katika maisha yangu najihusisha na uchakataji wa mazao ya uvuvi kwa maana ya dagaa, migebuka, sangala na mchanganyiko wa samaki mbalimbali ambao huwa najishughulisha kuandaa kutokana na mahitaji ya mteja ambaye anakuwa ametokea kunipa kazi. Ninapofika maeneo ya uvuvi huwa kuna kanuni moja kubwa ambayo ni muhimu kwa ajili ya kukabiliana na ushindani, hasa kutafuta bidhaa iliyo bora. Bidhaa iliyo bora kidogo huwa ni adimu. Kwa kuwa hatujawa na vitendea kazi vinavyoweza kukidhi viwango kwa 100%, tunalazimika kufanya uchaguzi wa hali ya juu ili kupata bidhaa itakayoweza kukidhi mahitaji ya soko husika. Katika kazi zetu hizi niseme huwa hazina kanuni ya kudumu kwamba kuna guarantee kwa kila siku nitapata kazi au kila siku nitapata mazao ya uvuvi. Sababu ni biashara inayopatikana kwa msimu. Kuna msimu ambao tunaweza kupata samaki au dagaa kwa wingi, na kuna misimu mingine tunakuwa tunatafuta kwa shida, wanapatikana sehemu tofauti tofauti kwa uhaba usio wa kawaida. Lakini pia katika kazi hiyo huwa siwezi kufanya kazi hiyo peke yangu. Maeneo yote hayo lazima kuweka mtu wa kuhakikisha bidhaa inakuwa sawa na mahitaji ya mteja ili usije kapoteza soko. Ila kupitia mafunzo tuliyokuwa tukiyapata kwa awamu yanatusaidia kuboresha mazao ambao mpaka sasa wapo baadhi wanahitaji bidhaa zetu na kuzikubali huko zinakokwenda katika nchi mbalimbali. Kama itakuwa vyombo vizuri vya uvuvi, tu tunahakika kufanya biashara vizuri, kwa sababu kishakuwa na midomini mizuri watutoa mazao mazuri toka ziwani. Na vile vile tunaomba viwanda, wakati kama kipindiki cha masika, biashara zetu kwa tuna midomini mizuri, tunaandika dagaa vizuri, lakini kwa sababu ikifika masika huwa zikinyesha dagaa leo wanaharibika. Mradi huu wa Fish for ACP unaweza kutufikisha mahala, kwa sababu ni wazi kwamba na matumaini kuwa tunaweza tukawa katika matumaini ya kuboresha maisha na kuweza kukidhi masoko yao tunayoona kwamba tumekuwa tukishindwa kukidhi mahitaji yake. Mradi wa uvuvi ni mzuri sana, na tunashukuru Mungu, serikali kutuletea mradi huu, na tuko tunaomba kama kutoka na mikopo serikalini tusaidie hata kwa wavuvi pia. Na kipindi mtu anashindwa kufanya biashara zile, kwa sababu ana mimi kama mimi nawapenda dagaa sana, nawapenda sana. Kuna wale ambao tunatoa ziwani, unawanika kidogo paka saa 10 kuachukua pale wakawa wametema maji. Alafu baadaye unachukua unaenda kuwakaanga. Yaani ukiwapika hata mfanda kama nyumba ngapi utawasikia wananukia. Ndio mboga yetu kubwa.